Siku ya leo itakumbukwa katika ulimwengu wa historia kizingatiwa kwamba bajeti ya Kenya inapoelekea kusoma muda wote kuanzia sasa na Profesa Njuguna Ndung'u katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi. Itakumbuka kwamba takriban pesa ama shilingi trilioni 3.59 ndio baadhi ya fedha ambazo zimetengwa tu katika mchakato mzima wakahakikisha kwamba uchumi wa Kenya unasonga mbele. Lakini ajabu ni kwamba wakati ambapo bajeti hii inakujia wakati ambapo ushuru wa Kenya umezorota, uchumi umekwenda chini, biashara imefunga, makampuni zimefungwa, hawezi wakasonga, hawezi wakaendelea mbele, na imewasababishia wengi hata kusimamishwa kazi, wengine kufutwa, ikizingatiwa kwamba uchumi wetu umekwenda chini zaidi. Lakini labda kukupa taswira kamili, hivi ndivyo hali ilivyo ukiangalia wakati ambapo bajeti hii inatarajiwa kusomwa. Wakenya wako katika shughuli zao kama kawaida, kama ilivyo ada, lakini ukweli ni kwamba maafisa wa polisi wamekita kambi katika jiji hili la Nairobi. Wanaangalia kuhakikisha kwamba, kwa sababu siku za hivi majuzi kumekuwa na mshike mshike, kumekuwa na hali ya sintofahamu na mtafaruko, wa Kenya wakijaribu kubishabisha na kuingia katika majengo ya bunge angalau kusimamisha shughuli ambazo zilikuwa zikiendelea katika mpango mzima kuhakikisha kwamba wanawaelekeza na kuambia wabunge wao kwamba wasifuate hiki kitu, wasikwenda kupiga kura kwa sababu rais amewaambia kwamba jicho lao litakuwa kwao kuangalia yule ambaye atakuwa anapitisha ama atakuwa anauangusha, atakuwa akiangalia hayo yote. Kwa hivyo leo hii tunatarajia mengi zaidi, wapo kutakuwa na hali ya vuruma ya umshikamshike, polisi wapo tayari kukabiliana na wale wote ambao watakuwa naleta kivangaito kuhakikisha kwamba labda shughuli hizi zinasimamishwa, ndio baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunayaona. Lakini kukukumbusha pia ni kwamba wamekita kambi katika majengo ya bunge, barabara ya Parliament Road, na vile vile tukizungumzia swala la Supreme Court, mahala ambapo tupo sasa hivi usalama umedumishwa ange na tisti kabisa. Yote haya tutakuwa tunayafahamu kuona mwisho wa siku hali itakuwaje. Lakini ukiangalia Wakenya wameingia kazini kama kawaida, magari, shughuli za usafiri zipo, uchukuzi zote zimerejelea, na yote haya tutakuwa tunayasubiria kuona kila ambacho kitakuwa kinajiri siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisa, ikiwa ni tarehe kubwa kabisa ambayo itakumbukwa katika ulimwengu wa historia. Kwa hivyo Moridio tutakuwa ange, tutakuwa tisti, tutakuwa tukupasha kila tukio kadri linavyoendelea kujiri, wale ambao watakuwa wanahusika na mchakato huu mzima wote. Kukukumbusha tena kwa mara nyingine kwamba trilioni 3.59 ndio fedha ambazo zinatarajiwa kusomwa leo hii, ndio bajeti ya Kenya ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024. Mo Radio tuko hapa jijini Nairobi, utayapata haya kwa kina tena kindakindake kuhakikisha kwamba kila kitu kinakufikia hadi mvunguni mwa kitanda chako. Kumbuka Mo Radio, tunasema Mo Radio 88.2 FM, we are in charge.